on it, alafu unaweza choose best for view ama unaweza jiwekea video yenyewe, choose specific video. Ukita papo itakuleta video zako. For this my case minacha 1, nita tap on this one. You can resize ama relocate their positions kwa venye unataka zikuwe. Taweka hivyo, then ni save. Hivyo utakuwa umemaliza. Then tena nitaguzia kwa cards, kuja kwa cards hapo. In this case nitaweka card ya video. Utapa hapo kwa video. Utachukua hii video yangu moja yenye iko hapo. Sasa I think unaona hapa hii client video, hii ndio card sasa. But you can give it a teaser text. Teaser text ni text yenye itapia hapo juu. For example, utakuja uscroll chini hapa. Then hapa kwa teaser text maybe unaweza andika subscribe now. Then unaweza kuja hapa usongeze penye unataka kuwe. Au tena unaweza ongeza ni nyingine, unaweza ongeza card nyingine, unafinya kwa hii plus, maybe unaweza weka playlist. Playlist yangu ni moja hii, nitachukua hii. Then unaweza sukuma penye unataka. Then pia unaweza pair teaser text. Maybe watch, unaweza andika tu anything that you want. Maybe tazama hii video. You can use whatever description that you want. Once umemaliza hivyo uta save. Sasa hapa kwa cards you can put as many as 5 cards, then you save. Once umesave, I think hivyo ndio itakuwa imaliza. Sasa tukifungua hii video tuangalie, utarealize hapa juu. Okay, sasa na hii subscribe now, hiyo ndio nini, the end screen, I mean the card yenye tuliweka hapo. Alafu hii video ikiplay, ikielekea kuisha, utarealize that ita display the end screen yenye tuliweka. Tegea kidogo utaona. Kielekea mwisho inafai display. Yes, sasa kiasi tu. This one, kuna hii ya kusubscribe na kuna hii ya play. Sasa mtu akiklik hapa itambila kwa video yako ingine. Sasa that is the essence of the settings that I wanted you to put there, ili kusaidie maybe kufikia watu wengi kwa kazi yako. Thank you. I hope utafuata venye nimekushow.